asifiwe, Bwana asifiwe tena. Nachukua fursa hii kukusalimia mahali huko, natumai uko poa, kwa neema zake Mungu amekulinda. Thank you God, for me I'm doing good. Nimekuwa na ibada njema sana kanisani and I was so much blessed. I need just to share a retro word with you ambayo inatoka katika kitabu cha Revelation 22:12 ambayo inasema Mungu Yesu mwenyewe anasema nakuja na ujira kulipa kila mwanadamu kupitia kulingana na matendo yake. That Bible first tell us that God is coming to pay us according to our deeds. If your deed is good, God is coming with your salary to pay you good things. But if your deed is worse and bad, God is coming with the salary to pay you according to your deed. So my dear brothers, ningewaomba tu tafadhali, jaribu kila wakati unafanya good things. Yes, it is according to your choice. It is yani ni kulingana na uwezo wako na ni chaguo lako. Ukiamua kufanya mazuri, yes you can, but ukiamua kufanya mabaya, the choice is yours. But remember at the last moment choices has consequences. Utaweza kupata matokeo ya chaguo lako utakalofanya. Kwa hivyo chagua kufanya vyema siku zote za maisha yako na Mwenyezi Mungu atabaki kuwa pamoja nawe. So good, so I'm so happy today and God bless.